incubation hubs tutembelea jana ziko ambazo ziko kwenye vyuo vya elimu ya juu. Kuna tumeenda pale Arusha Technical School, tulienda Institute of Accountancy Arusha. Tumeona jinsi gani taasisi za elimu ya juu zinafanya kazi ya kuwalea vijana hao wenye mawazo bunifu na kampuni changa katika kufikia ndoto zao. Lakini leo tuliitenga kwa ajili ya kukutana na hawa vijana across the ecosystem. Vijana ambao wanajishughulisha na kampuni changa na kampuni bunifu, vijana ambao wanatoka kwenye vituo vya uatamizi kwa maana incubation hubs hapa Arusha. Lakini kazi kubwa tulizofanya ni mbili. Moja, kueleza mikakati ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha wanafikia malengo yao. Na mikakati ipo mingi. Serikali kupitia mradi wa Digital Tanzania Project inaandaa mazingira wezeshi ya kuhakikisha vijana wa kampuni changa na vijana wa hizi kampuni za startups wanapata mazingira wezeshi ambayo yatawasaidia kufikia ndoto zao. Na hii inafanyika kwa maelekezo ya yeye mwenyewe Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ametuelekeza kuhakikisha wizara hii inasimamia na inaweka mazingira ya vijana hawa kuweza kukuza ndoto zao, kutengeneza mawazo yao ya ubunifu, kuweza kufikia kwenye biashara na kuweza kutoa ajira kwao na kwa watu ambao wanaweza kuwaajiri. Lakini la pili, serikali vile vile imezindua mkakati wa uchumi wa kidijitali ambao Mheshimiwa Rais mwenyewe tarehe 29 Julai mwaka 2024 alizindua mkakati huu pale Dar es Salaam, mkakati wa miaka 10 kuanzia mwaka 2024 mpaka mwaka 2034. Na moja kati ya nguzo 6 zipo nguzo ambazo zinaenda kukuza skills na innovation kwenye vijana na Watanzania ambao wana ubunifu na kuwakuzia uelewa wao ama skills zao ili waweze kujiajiri wenyewe katika maeneo haya ya makampuni changa ama makampuni ya ubunifu. Lakini vile vile serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inajenga a center of excellency, inajenga eneo ambalo ukiita chuo unaweza kuanza kutengeneza mazingira kama ya taaluma. Center of excellency, kuna taasisi ya Digital Tanzania Institute itajengwa pale Dodoma eneo la Nala, ambalo itakuwa ni eneo ambalo litakuwa linafanya kazi ya kuchukua vijana wa vyuoni na vijana wa nje wa vyuoni wenye mawazo bunifu kuja kuwatengenezea mazingira ya kuwawezesha, kuwalea, kuwatengenezea mazingira ya mawazo yao bunifu, kupata ushauri wa kisheria, uanzishaji wa kampuni, jinsi ya kuwaunganisha wao na watu wanaweza kuwatengenezea mazingira ya kuandaa ama kuwanoa zaidi bongo zao kwa maana ya mentors, lakini kuunganisha wao na wawekezaji kwa maana ya investors, ili mawazo yao yaweze kupata uwekezaji na kusaidia kuweza kuwa biashara ambazo zitawapa ajira wao wenyewe, lakini zitatoa ajira kwa Tanzania wengine. Lakini vile vile mawazo haya bunifu wote mnafahamu yanaweza kutoa vile vile platform ambazo zitasaidia kukuza biashara mbalimbali, lakini vile vile kuweza kusaidia uchumi wa taifa letu. Wameshabuni, wameshaanzisha kampuni, lakini wakitaka some sort of certification ama licensing, kwa maana kupata leseni ama vibali mbalimbali vya serikali, wanakwama, basi mlango wa ICTC uko wazi, mlango wa wizara uko wazi. Watushirikishe ili tuone ndani ya serikali ni mambo gani tukiyafanya yataenda kuwaondolea vikwazo ili waweze kufikia malengo yao. Niwashukuru sana. Tumekuwa na kikao kizuri, kimekuwa na ushiriki mzuri, tumepata wachangiaji wengi, tumejifunza mengi na wenyewe wamejifunza mengi ambayo serikali inayafanya, na ni matumaini yangu kwamba vikao vingine vya mikoa mingine vitaendelea kufanyika, lakini hapa Arusha tutaendelea kuwa na vikao mbalimbali kwa tulazimia leo kwa ajili ya kuwamenta vijana hawa, kumenta kampuni hizi ili kuweza kufikia malengo. Nawashukuru sana. Asanteni sana. Naitwa Zauro Muhaji, mimi ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Tanzania Startup Association TSA, na leo tumekuja hapa kwenye mkutano huu ulioandaliwa na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari hapa Arusha, kuanza kujadili swala la baseline ambayo linakuwa kama kianzio kwa ajili ya utayarishaji wa sera ya startup policy hapa nchini Tanzania. Kama tulivyoona, mkutano ulikuwa mzuri, vijana wengi wamejitokeza kutoka Arusha na maeneo ya jirani, na wengi wamekuja, wametoa maoni yao, wameelezea changamoto wanazozipitia, lakini pia wameelezea mambo ambayo wanadhani yakifanyika masuluhisho, biashara hizi changa zenye ubunifu startups zinaweza kukua kwa kasi. Kikao ni kizuri, tumependa sana kuona commitment ya wizara
timu nzima ya wizara ilikuwepo, kuanzia waziri mwenyewe, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wakurugenzi wa vitengo mbalimbali, na tumeanza toka asubuhi mpaka mchana huu ambao tumemaliza. Inaonyesha namna ambavyo serikali sasa inajibu kwa vitendo ahadi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu za kuweka mazingira mazuri kwa wabunifu na startups nchini, kwa namna ambavyo wizara imeweka muda wake wote kuanzia asubuhi mpaka mchana kukaa kusikiliza na kujibu hoja ambazo zilikuwa zinaibuliwa na vijana wanaomiliki startups. Kwa jina naitwa Dr. Nkulu Moses Mwasaga, ni mkurugenzi mkuu wa TEHAMA. Nadhani tumemsikia Mheshimiwa Waziri alipozungumza. Cha ziada ni kwamba kuna fursa nyingi tume ya TEHAMA inazo kwa vijana ambao wanajishughulisha na mambo ya ubunifu kwa kidijitali. Kwa mfano, kuna nafasi ya masomo ambayo mtu anaweza kasoma mwenyewe kwa pesi yake. Tume ya TEHAMA kwa kupitia Wizara ya Mawasiliano na TEHAMA tuambia tuongee na chuo cha Arizona ambacho kimetoa nafasi milioni 100 duniani kote kwa watu kusoma mambo mbalimbali yanayohusiana na mambo ya ubunifu. Kwa hiyo nafasi iko kwa ajili ya vijana wote ambao mmeona leo wamehudhuria katika kikao au kwenye ziara ya waziri, na Watanzania wote ambao wanaweza kupata nafasi ya kusikia kutoka katika media zenu kwamba kesho tume ya TEHAMA itatangaza hizo nafasi. Naomba wachukulie kama ni fursa kujiongezea ujuzi, hasa katika nchi ambazo tunaziangalia kama ndo zinafanya vizuri katika mambo haya ya ubunifu. Zinatoa hizo kozi, nadhani zitawasaidia sana hao. Tume kama taasisi ambayo inasimamia mambo haya ya ubunifu ina fursa nyingi sana kwa vijana wa eneo hili. Kuna fursa za ndani ya nchi na nje ya nchi. Kuna makongamano mbalimbali tunayaandaa ambayo tunatengeneza platform kwa ajili ya vijana waonyeshe bunifu zao na wapate fursa ya kupata wawekezaji au kupata mikopo na sehemu zingine. Wote tunafahamu kazi kubwa inayofanywa pia na mabenki mbalimbali, haswa CRDB Foundation kwa kupitia ile programu yao ya Imbeju ambayo sisi tume tunafanya nao kazi kwa pamoja. Vyote hivi tunafanya kwa kuhakikisha kwamba changamoto nyingi ambazo wanazipata zinaweza zikapata utatuzi kwa kupitia taasisi mbalimbali ambazo zipo. Kwa sababu ili jambo hili lifanikiwe, nadhani wote tunafahamu kunatakiwa kuwepo na mnyororo wa vyuo, mnyororo wa mabenki na taasisi zingine ambazo zinatoa elimu na vitu vingine ili kumfanya mtu aweze kuwa na ubunifu ambao ukapata dunia nzima. Na tunaona kwamba changamoto nyingi zitatatuliwa na kusaidia vijana wetu wenye bunifu kuweza kuzifanya zikawa biashara, na Tanzania sasa tukaanza kupata suluhisho nyingi zikiwa za kiteknolojia, lakini zingine sio za kiteknolojia ambazo zinafanywa na vijana wetu ambao wanakuja na mawazo na kupitia sasa sera pamoja na viatamizi vilivyopo vya serikali na vingine vya binafsi, wakiweza kupata msaada wa kuwasaidia kuweza kusimama vizuri na bunifu zao kusonga mbele zaidi. Tukiangalia kwa ujumla, tuna changamoto kubwa sana ya ajira, hasa mimi nayetoka katika chuo. Tunaona jinsi tunavyowapa wanafunzi wetu elimu, lakini wakitoka nje kidogo kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo kwa kupitia kiatamizi pale kilichopo pale chuo cha Wasibu Arusha, vijana wetu tunawaongoza ili mwisho wa siku waweze kumaliza chuo wakiwa katika hatua ya kujiajiri tayari, ikiwa ni kwamba tunao vijana wengi wanamaliza na wanakuwa tayari wameshasajili kampuni zao na biashara zao, na tayari wanatengeneza pesa na pia tayari wanaajiri vijana wenzao. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.